Vijana. So mtazamaji, huyo ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mheshimiwa Baba Raila Hamolo Odinga. Na mtazamaji wangu, Baba ataremain kuwa Baba kwa sababu ukiangalia vile Raila Odinga amepokelewa pale, amepokelewa kama mfalme, mtazamaji wangu, na watu wa Mkuru. Na mtazamaji wangu, Raila Odinga ataremain kuwa Baba wa taifa la Kenya, hata akienda wapi bado ataremain kuwa Raila Amolo Odinga ama Baba, kwa sababu mtazamaji wangu, Raila Odinga, jambo lolote ambalo analizungumza ni jambo ambalo wa Kenya wako na imani kwamba ni jambo la ukweli na hawezi akadanganya hata kidogo. Unaona mtazamaji, kwa sababu Raila Odinga kama hangepita zile vitu ambazo alikuwa ameandika kwa manifesto yake, naamini kwamba mimi na Wakenya wengine zaidi ya 99% wako na uhakika kwamba Raila Odinga hangetimiza mambo ambayo alikuwa amesema wakati wa kampeni, kwa sababu huyo ni baba bwana. Ukishaitwa baba inamaanisha kwamba hakuna vile unaweza ukawatesa watoto wako vile tunaona Zakayo anawafanyia Wakenya sasa hivi, mtazamaji wangu. Unaona mtazamaji? So Raila Odinga anajaribu kukumbuka wakati wa maandamano vile watu walikuwa wanamuinda kama swara ili waweze kumua. Na mtazamaji wangu, kama unakumbuka vizuri, nilikwambia kwamba Raila Odinga alikuwa anafanya maandamano kwa sababu yako, wewe na mimi na wa Mkenya mwingine yoyote, hata kama ni wa UDA. Lakini Wakenya wengi walikuwa na confuse Raila Odinga wakisema kwamba pengine anataka nusu mkate, pengine anataka handshake, pengine anataka sijui nini. Lakini Raila Odinga alikuwa anakufanyia wewe na mimi maandamano, si kwamba alikuwa anaamka asubuhi kwenda kukula tear gas kwa sababu alikuwa anajitafutia tumbo yake yeye mwenyewe, kwa sababu Raila Odinga tayari ameshiba. Raila Odinga alikwambia kwamba hata unga ikiuzwa shilingi 10,000 kilo moja ana uwezo wa kununua. So wakati alikuwa anaamka asubuhi, unaona, umesikia ameeleza kwamba hata kuna wakati gari ilipigwa marisasi na mtu ambaye alikuwa anataka kumuua. So unaona mtu ana risk maisha ifo kwa sababu yako, wewe na mimi. So inamaanisha ndio maana unaona nakwambia kwamba baba ni baba tu na hana tofauti, yani baba tu ni baba. Hauwezi ukajiita baba, hauwezi ukawa kama baba, yani hatuwezi kuwa na baba mwingine kama Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya. Baba ambaye anamaanisha kile ambacho anakisema, baba ambaye yuko tayari kumpigania mtoto wake mpaka dakika ya mwisho kabisa bila kumuongopa adui, hata akija na silaha kiasi gani haizi akamuongopa kwa sababu anampigania mtoto wake. Kwa maana nakwambia kwamba ukishaitwa baba inamaanisha kwamba wewe sasa ni baba ambaye lazima uangalie watoto wako. Hebu imagine, mtazamaji wangu, kama Raila Odinga angekuwa rais kweli, unafikiria tungekuwa tunaishi maisha ambayo Wakenya wanaishi sasa hivi? Ungekuwa tungekuwa na mawaziri kama hao ambao tunawaona sasa hivi? Unafikiri tungekuwa tunauziwa mbolea mawe ile ambayo tunauziwa? Kama baba Raila Odinga angekuwa rais, mtazamaji wangu, unafikiri angekubali kuongezea tax wa Kenya vile zimeongezwa sasa hivi? Unafikiri kwamba Raila Odinga angekubali? Ukishaitwa baba unamaanisha kwamba lazima uwatetee watoto wako, lazima uwalinde watoto wako. Na Raila Odinga alikuwa amesema kwamba vizuri sana kwamba William Ruto hana ujuzi wa kuendesha Kenya. William Ruto hana maarifa. Na hii alianza kusema kitambo sana, kwa sababu alisema kwamba ukitaka vizuri kuendesha taifa la Kenya, lazima uhakishe kwamba mali ambapo pesa inaingia unaziba hiyo mashimo kwanza ndio upate nafasi ya kuweka hiyo pesa, kwa sababu usiposiba hiyo mashimo inamaanisha kwamba utakuwa unafanya kazi bure na kazi bure kabisa. Kwa sababu kuna watu wengi sana, mtazamaji wangu, ambao wanaendesha gari kubwa sana kwa sababu ya ile tax yako ambayo unalipa wewe na mimi. Wengi sana wanaendesha magari kubwa kubwa. Kwa sababu hiyo pesa unalipa tax ndio, lakini haiendi kwa serikali direct. Hata ikienda kwa serikali inachukuliwa, inafanya vitu za ajabu ajabu, inanunua vitu za ajabu. Unaweza pata mtu ametengeneza kabarabara hivi, minister ametengeneza kabarabara hivi, ama ametengeneza shule, ama ametengeneza kitu fulani tu, alafu naona hii kitu haiwezi pita hata 500,000, lakini unasikia 10,000,000 imeenda hivyo. Hiyo ni pesa yako ambayo unalipa tax, inapotea bure. Ndio maana unaona tunalipa hivyo tax kila siku, usiku na mchana, lakini bado kufikia sasa unapata kwamba hakuna kitu tunaona maendeleo. Kwa sababu ingekuwa vizuri kama tungekuwa tunalipa tax, lakini tukilipa tax tunaona ile kazi ambayo hiyo pesa inafanya, lakini tunalipa tax na bado loan inachukuliwa na hatuoni project ambayo inaendelea sasa hivi. Hebu niambie, mtazamaji wangu, pengine mimi ndio sijui,